mjipange, mnale mnafikiria kutoka hapa mpaka area yote hii mtachukua miezi mingapi? Mingapi? Si mnasema hamjui tutaanza vipi? Humu mna majumba, mna barabara, mna mawe na watu. Tumesema vigumu kutawalika ni vipi? Ni mwanadamu. Tumeliona jamani? Ha. Wamo humu kibao, tupange mkakati mfano kwamba kuanzia August to June, to June 17, iwe figa mifani. Tumelewana jamani? Lengo sio kwamba wote wavae niqab. Kwa nini? Wama alaika wa innaka latahdi. Tumelewana jamani? Lakini hal balaghta. Tuko pamoja? Kwa hiyo tupige mkakati kwamba August to June 2017 tumefanya nini? Tabligh hapo. Wale tunaokaa nao darasani hiyo Alhamisi, tumeelewana? Itokeze baadhi ya Alhamisi zijazo tunaenea jaula, nyumba hadi hamjaona njia bado. Hamjaona njia bado. Sisi hatukukuambieni jamani kwamba watu wanaenda kuvaa nikabu. Hapana. Allah ndiye atawafisha nini? Nikabu. Lakini liliyoko juu yetu tuhakikishe jaula imefanya. Imefanya. Sasa watavaa nikabu vipi? Maswala mengine. Kwa hiyo tutachofanya mwanzo ni kwamba tuhakikishe August, June, hapa pameenea. Lakini pameenea kiwango gani? Tuweza tukasema kiwango cha dawa tu. Kiwango cha dawa tu. Tuwe pamoja. Au dawa na yule madu wafanye tatbik. Tatbik. Lakini kabla ya tatbik tuhakikishe kwanza nini? Dawa. Tatubiki madu wataifanya. Yani sisi baada ya kuenea hapa tuweza tukafanya tukagawa mara mbili hapa. Hii fatara ni fatara ya miezi 10. Tukafanya miezi 5 iwe dawa. Miezi 5 hapa. Dawa imeenea. Na miezi 5 iliyobaki tumeelewana tuishi nao bega kwa bega, huenda tatubiki kafanya. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo kabla ya kufika huku gofu hapa pana sikana klabu ile ya mpira na mzee Ali yuko hapa. Mueleze hapa, alafu itaenda kidogo kidogo, alafu itaenda kidogo kidogo, alafu itaenda kidogo kidogo. Mtajua mtafanya? Mtafanya nini? Sasa iwe ni ya kudumu moja kwa moja baada ya miezi 5. Iwe fikra imeenea. Eneo lote wanajua kwamba kuna maduati wanakuwa wanakuja Alhamisi. Tumeelewana jamani? Miezi 5 mingine iliyobaki. Tumeelewana? Tunaenda ni kwa ajili ya dawa. Lakini lengo ni kwamba tatbiki sasa nao waanze kufanya nini? Tatubiki pala ambapo palikuwa hapa na hijabu, at least ifanye nini? Ipatikane na nini? Kwa hiyo ndio baada ya kueneza huku ndani ya miezi 5 na miezi 5 mingine tunafanya nini? Tunaishi na mtaona habari zitawafikia. Leo lini wakikuoneni tu njiani wanaanza kuuliza leo lini jamani? Tumeona jamani, mnachomoka hapa kundi la watu, hata mkifika huku mmeshaga wanyama wawili wawili, asiende mtu
peke yake. Unatoka hapa kwa pamoja kundi la watu pa. Hata mkifika hapa hao wameanza kwenda huko Mjerumani, wengine wameenda huko Mao. Tumeelewana? Mpaka hapo habari wataipata, wanajua kwamba kila Alhamisi wanakuja maana. Mtaanza kuona Alhamisi hijabu zitapatikana wapi? Mtaani. Kila Alhamisi hijabu zitapatikana mtaani. Ijumaa mpaka Jumatano pengine hijabu haipo, sababu vamuishi mtaani. Lakini at least kila Alhamisi ikifika tu pale milango ya dhuhuri, mtaona hijabu yenyewe itapatikana, sababu wanajua muda wote wanakuja wakinikuta mara hii kidogo hiyo haijambo, anakiweka kihijabu. Haidhuru miss call, lakini kafani akiweka. Sijui mnanipata? Simnisema tutajua kutatua. Ndio haya anayozungumza, anasema huyu tumbadilishe kwa Jedwell. Tumeelewana jamani? Tumbadilisha ambaye ni mgumu. Kwa nini? Kwa Jedwell. Kwa tumeandika hapo nini? Jedwell Taziz. Tuliandika Jedwell Taziz, biusulia ametikisha kichwa. Si tumeandika Jedwell Taziz. Taziz nini hasa? Taziz nini? Tumia lugha ya kitaalamu. Kuna lugha ya kitaalamu hutojieleza ukapata tabu. Taziz ni musiri. Tumeelewana jamani? Basi. Kwa hiyo andika kabila za Taziz kwa kuzingatia Jedwell. Kabila za Taziz. Fungua mabano musiri. Kwa kuzingatia nini? Jedwell. Kwa kuzingatia Jedwell ni kama zifuatazo. Sote tayari? Andika Taziz Mustamer. Taziz Mustamer. Andika hivyo. Kichwa cha habari. Taziz Mustamer. Kwa kuwa imeandikwa Jedwell Taziz. Hamna Jedwell Mustamer. Lakini nitakwambia ni kwa nini akaita Jedwell. Taziz Mustamer. Taziz Mustamer ni ipi? Ni ile ambayo kwamba anaitoa mlezi mlezi mlenga. Ndio mlenga yenyewe. Mlezi sio mlenga. Haya, fungua mabano mlenga. Kumuelekeza mlengwa. Usifunge mabano. Tufunge mabano. Kumuelekeza mlengwa. Kila
linapodhihiri jema funga mabano, fungua mabano. Kila linapodhihiri nini jema, tukakwambia nini? Baya. Funga mabano. Tayari? Kwa lengo la kudumisha jema hilo au kulikomesha. Nani atamalizia? Asante. Hapa pana swali kabla hatujenda. Inomba huu ukiandika huku unafanya tadabur, unazingatia unachokiandika. Pana swali? Kama swali halipo, mimi nauliza jamani. Ma, bifagia. Umemaliza wande? Kwa nini tukaweka baya kwenye mabano? Tulivyosema jema, kwa nini tukaweka baya kwenye mabano? Kulidhihirisha jema au kulikataza ile baya? Ndiyo, inahusiana na nini? Kwa nini tukaweka hii baya na hali ya kuwa ni taazizi? Unayo uhusiano, kwa sababu ili jema lidumu, ina maana ndio likomeshe ile baya liondoke. Nani atapaweka sawa vizuri, pawe wazi? Kwa sababu taazizi ina ijabia na jema. Na? Salmia na ijabia. Ina nini? Kwa sababu hii taazizi. Ina salbia na ijabia, yani. Asante. Tutanunulia maurei la pipi. Tutanunulia maurei la mjigo. Na? Mjigo ni mjigo maurei. Ah, nampatia yeye sasa, peleka zawadi si taazizi kule. Kazizi ati. Allahu musta'an. Jamani, tumeweka hivi sababu taazizi imegawanyika. Humu hakuweka. Tumeelewana jamani? Sababu anatarajia hivyo ndio mtu atavyozungumza. Si ameshakueleza kule mwanzo kwamba kuna taazizi ijabi na salbi. Na zote lengo lake ni kudumisha ile hali maksu, yani tarbia maksu, maksuda. Tumeelewana jamani? Sawa. Mimi hapa sasa nikiri vipi kwamba hata sijui. Inapodhihiri jema, kwa maana mtu akija kusoma sija kaona jema ndio inadhihiri, kwa maana huko kaenda kujadhihiri. Na huko? Yaani mtu anapokuja kusoma pengine ile daftari. Akisoma anajua kwamba kile kinachodhihiri au kinachotakiwa ni ile jema tu. Anajua kwamba na huko vile vile nalo ni vitu ambavyo. Ndio. Sababu lengo la taazizi ni nini? Ni kuondoa baya. Sasa linapodhihiri baya, si ndio kule kwenye taazizi salbi. Tumeelewana jamani? Si unaona huyu mtoto kama mfano tuliotoa siku hiyo. Sikadhihirisha baya, ndio tukamjia na taazizi salbi. Tulisema taazizi salbi ni ipi? Sasa kumpiga labda. Unataza mama hili siku ya pili siangalisikia tena ili mfano. Tumeelewana? Kitisho, nitakuachia radhi.
Tumeelewana jamani? Kumbasirea watu wabaya na kujuri mwisho wa kazi. Ehe. Tunambadia historia ya watu wabaya. Tumeelewana? Na tunamuuliza wewe unataka kuwa kama hawa eh? Hii inakuwa ni salbi. Tumeelewana? Kwa nini salbi? Kwa nani kuwapatia kaswasi za watu wabaya? Sababu ni bora siku zote tuwapatie kaswasi nzuri, lakini leo tunampatia kaswasi za watu wabaya na tukamwambia unataka kuwa kama hawa. Tumeelewana jamani? Eh. Ni salbi sababu tunakuja na kitu ambacho ilikuwa tusikifanye, lakini tumefanya, tumelazimika. Unanipata? Kwa hiyo hii imeitwa mustamira sababu tulisema kila linavyodhihiri. Tumeelewana? Nini? Tumeelewana? Hii tunaposema kila linavyodhihiri jema, sio lile la mwanzo. Tumeelewana? La mwanzo kapewa taazizi. Likadhihiri jengine ambalo ni jipya. Amepewa nini? Taazizi. La mwanzo lile yawezekana likajirejea. Tumeelewana? Si tatizo. Hata kama hakupewa taazizi, sababu aliwahi kupewa taazizi kwa kuwa kavaa blue. Tumeelewana? Siku ataovaa njano tukampatia taazizi nyingine kwa kuwa amekuja na jipya. Baada ya njano akavaa blue, aliwahi kupewa taazizi kwenye blue kule. Tumeelewana? Si tatizo hata kama hatopewa. Sijui mmepata nacho. Naam. Kwamba anatoa hiyo taazizi, hiyo kazi nisema inapalilia hali kwamba anatoa taazizi kile inapodhihiri yeye mambaya. Mm. Ni kwamba kwamba hiyo suluki inamtokezea yule mwenye kulelea wa mle ndio kwa nzuri au kwa mbaya ni familia yake. Suluki inamtokea. Ndio. Hiyo suluki inaweza kuwa njema au kwa ni mbaya. Eh, kwamba suluki inakuwa ni nzuri tu. Hata mbaya inatokezea. Kwa hiyo ile mbaya vile vile Hicho ndio tulichokizungumza Bimudira. Wewe umekizungumza kwa lugha nyingine, Bimudira kazungumza kwa lugha nyingine, na Bi Amina kazungumza kwa lugha nyingine. Almuradi ikhtilafu. Hayo usul fikira. Halafu mtu anakuambia kwamba elimu hazifanyi hazina uhusiano. Hii imeitwa mustamira ajili ya kuwa kila likidhihiri jipya. Tumeelewana? Anafanyiwa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo anafanyiwa bila kuzingatia ilikuwa ni taazizi salbi au ijabi. Sababu inategemea na kile kilichodhihiri. Ila tu hatutuiita mustamira kama zitachanganyika. Tumeelewana? Haitoitwa andeka. Haitoitwa taazizi mustamira kama zitafanya nini? Zitachanganyika. Leo tukampa ijabi, kesho tukampatia nini? Salbi. Leo ijabi, kesho salbi. Siku tatu ijabi, siku nne salbi. Tumeelewana? Hii haiitwi mustamira ila hii haitu nini? Mustamira ila tumbainishie mlengwa. Kwa ishara
Maana Waswahili wasema mwenye macho mwenye macho hambiwi tizama. Tumefika full stop, sorry. Sasa nisikilize hapa. Usishtuke. Kidogo. Unakuja na kompyuta na. Tayari eh? Haya, fanya hivi. Nakuomba usishtuke. Wala usiamake, sababu najua kwamba nyinyi madaktari yenu mnataka yang'are kama anapong'ara mabaibu yenu. Kwa hiyo utaniwa radhi, sikwambia weka mabano, weke mabano, usishtuke kwanza. Pale tuliposema Waswahili husema tumeanzia nini? Kabla ya hapo. Aha, hapo ishara, tumeelewana? Baada ya ishara fungua mabano. Fungua bano hapo. Usijishauri baada ya ishara. Ndio. Fungua bano hapo. Ishara ulifungue bano. Nimesema fungua bano. Ndio fungua bano ma. Bila ishara iko bano. Baada ya ishara fungua ba bano. Hii bano hasa lifungue. Biete kwa hilo bano. Hajanielewa? Sasa ndio vipi? Baada ya ishara kuna neno jingine. Wewe fungua bano tu. Ishara fungua bano hii. Kausi. Hii ma, fungua bano. Ishara. Tumeona si ishara. Ra, Tumeona? Sira hiyo. Fungua bano. Umefungua bano? Hapa ndio ikaje nini? Maana. Tumeona? Haya. Hapo hiyo full stop. Tizameni. Si full stop hii tulisema? Hii full stop ibadilishe kwa nini? Bano. Na? Ina maana tumefunga mabano. Haya maneno yapo ndani ya mabano. Tuo pamoja? Au sasa andika. Au abainishiwe wazi wazi. Ikiwa hatoelewa lugha ya isha, ya ishara. Lugha ya ishara. Siku ile tunasema ataashiriwa. Na mada, kwa nini aashiriwe? Sababu Mswahili habi mwenye macho habi nini? Tizama. Tumeelewana jamani? Ndio maana tutamwashiria, hatuna muda. Lakini tukibaini kwamba huyu lugha ya ishara hapa hatufanyi. Tumubainishie wazi wazi kwamba mnaandika wazi wazi kwamba hiyo ya mwanzo ilikuwa ni ijabi kwa kuwa kalifanya linalotarajiwa. Na iliyofuatia ikaja ni salbi
kwa kuwa amelifanya lililokuwa halikutarajiwa. Baada ya hali hii si tatizo kuita tazizi mustamer. Hii tazizi mustamera huitwa pia tazizu thabit. Tazizu thabit. Hii tazizi mustamera huitwa pia kwa jina jingine nini? Tazizu thabit. Na tofauti yani hapa kwenye nini? Thabiti na kwenye hii kwamba siku alifanya baya alafu pia akafanya nzuri. Siku alifanya nzuri akapata tazizi yadi, siku alifanya baya akapata tazizi salbi. Kwa hiyo hii mstamira hivi hivi. Na kwa sababu kuna vitu ambavyo havitofahamika tunataka kuvibainisha. Kwa nini ikawa hivi? Kidogo. Acha mapengo utajaza baadaye. Sikilizeni. Ukifuatilia vizuri tulivyosema haitwi thabit ukafikiria kwamba ndio haitoitwa thabit. Lakini hii haitoitwa thabit ila tumefanya nini? Tumembainishia huyu tuliyemfanyia mlengo. Kwa nini ikawa hivi na kwa nini ikawa hivi? Sababu tunatarajia huyu mlengwa kuna siku naye atakuwa mlenga. Umenipata? Tuko pamoja? Kuna siku atakuwa mle. Sababu uhakika wa mambo hii taazizi ambayo ni salbi sio zawadi. Umeelewa jamani? Sio zawadi. Na ambayo ni nini? Ni ijabi ni nini? Ni zawadi. Sasa huyu mlengo, huyu mlengwa aweza akachanganyikiwa sielewe. Mbona jana nilipewa keki? Leo naambiwa nitaachiwa raha. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo anabainishiwa wazi. Sababu tupo kwenye amalia ya kulea. Anabainishiwa kwa nini jana kapewa keki? Kwa nini leo anataka kuachishwa raha? Umenipata? Sababu lengo letu tunataka kuhamisha malezi kutoka kwetu kwenda kwa kwake. Kizazi kizazi kijacho. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tumbainishie. Na tukamwambia hii lau usingekuwa umefanya hili, umefanya kama lile, usingepewa zawadi hii ya kutaka kuachishiwa radhi, ungepewa keki. Umenipata? Ili apate kuweza kutofautisha baina ya salbi na nini? Na ijabu. Umenipata? Ini kwe garadhi, lengo la hapa kupafanya hivi ni lengo la malezi kwamba haitoshi mtu tumfanyie tu taazizi, bali tumfahamishe kwa nini taazizi kapewa. Umenipata? Kwa hiyo kumfahamisha itakuwa ndio sio mstamira. Naam, ikiwa kumfahamisha ni lengo la taazizi itakuwa sio mstamira. Sababu gani? Ni taazizi zipo tofauti. Atashindwa kufanya nini? Kutofautisha kwa nini ikawa hii na kwa nini iwe hii. Umenipata? Sasa baada ya sisi kumfahamisha ataelewa, ndio tutaita mustamira kivipi? Tunamvuta jihadhari kufanya matendo. Ajue atapofanya jingine kama hili la leo limesababisha salbi, itakuja salbi ala tatali. Umenipata? Itakuja salbi ala tatali mustamera yani. Na ikiwa kinyume chake itakuja nini? Ijabi ala tatali. Umenipata?
andika taziz mutakatwa. Mutakatwa. Taziz mutakatwa.